mwenyekiti wa klabu ya Shabana, mashabiki upande wa Rondai, upande wa mashabiki umeanza kuingilia hisia mseto, mashabiki wanasema kwamba hatuwezi mechi za ujumla kwa sababu wengine wetu watakuwa kazini. Kama mashabiki wa Shabana mridhishwa na nakata ya mechi, kwanza nikianzia naweza sema kipa wetu tu kipa wetu ni mzinga namba ya pili utusiwezi time na tukijua game hatujawin. Kwanza game tushinde ndio tuanze hiyo game. Hiyo game pia namba 2 naambia coaches wetu ama coaches wetu ajaribu kutupa mapleya wake juzi ndio tunaumia, tumeacha kazi tukuje kushambulia. So hayo ndio mengi, lakini vitu tunasema huyo coaches wetu ama huyo chairman wetu acha mapleya wake wako na pesa tumangane na tukupe na Shabana kama wanasema. Baada ya mechi ya klabu ya Talanta ukicheza na klabu ya Shabana, labda tutatuambia unaitwa nani, na wengi wanauliza Tore Mome ina maana gani? Interview. Amalizia huyu. Sip. Amalizia huyu. Na huyu alafu tuende. Huyu ni Malaysia. Kama nashangaona kesika. Kufikia sasa baada ya mechi mbili. Kufikia sasa baada ya mechi mbili ambazo Shabana imeshiriki katika ligi kuu ya soka msimu wa 2023-2024. Umeridhishwa na matokeo ambayo umeweza kupata? Hati sijaridhishwa. Ndio kwanza wewe goalkeeper. Kao kocha anasema atakuwa goalkeeper mwingine, wewe hatukutaki. Hatutaki goalkeeper sasa. Ini game 2. Ini game ya pili. Anatokea dakika ya 9. Tunafungwa dakika ya 9. Tunataka goalkeeper mwingine na pia hapo mbele tunakosa kama. Wajangusha sana. Wanajangusha sana wewe. Ini ya pili. Ndio na Shabana tuwezi kuja hapa. Tunakutisha 100. Amia mbili na tunatoka kisibe. Kisibe ya kutusomia. Shukrani sana nitasonga kwako. Hivi majuzi hiyo jana imeweza kuzinduliwa dili baina ya Azam TV na ligi kuu ya soka hapa nchini, ambapo mechi zitakuwa zikipeperushwa moja kwa moja katika televisheni. Dili hili kama shabiki wa Shabana una imani na unafuraha nayo ama maoni yako ni yapi kuhusu? Mimi nasema kwa kuwa hizo ndio sababu za kuwa na Shabana.
Okay. Let's sign out. Let's sign out.